Habari ndugu watazamaji, leo tunaendelea tena na vipengele vingine vya basic Excel function. So kuna baadhi ya function tutazilook in deep ili tuweze kuunderstand mambo haya ya Excel. So twende hapa. Kwa mfano hapa ukiangalia tuna proper function, now, median, maximum, minimum, IFS, kuna hizo zingine. So hizi function ambazo ukiangalia hapa zina color nyeupe katika background, hizi zote tumesha discuss. So tunaenda kudili na proper, now, median na function zingine. Ni simple tu. Proper ni ile function ambayo inakusaidia kuarrange maneno au sentence ambazo zimekaa shagalabagala. Kwa mfano, let's say nimeanza na Juma elfu kubwa, then nikaja ndogo, nikaja tena labda ndogo, afu nikamalizia na kubwa. Hapa nikaandika labda katika neno labda la Kiingereza labda understand, afu nikaweka hiyo kubwa, nikaja ndogo, nikaja kubwa, nikaja hivi, nikaja hivi, nikaja hivi, nikosewa. Neno jingine labda tusema school, labda kaanza hivi, kaja hivi, kaja hivi, kaja hivi, labda kaja hivi. Kwa ukiliangalia kama halina logic. Alafu labda tuseme mama, umeona? So tunaenda kuarrange vizuri, ni simple. Tunaenda hapa, unaandika iko sign, unaandika proper, maana yake ni function inakupa uwezo wa kuweka maneno yako vizuri. So una close, unapiga enter. So Juma unaona imekuwa arranged vizuri, unashusha mpaka hapa. So hata ukiangalia hapo ukisoma Juma huyu, hii ni understand, hii ni school, hii ni mama. So unaweza ukaona ni jinsi gani proper inakusaidia kuarrange maneno yako katika Excel. Twende formula nyingine ambayo inajulikana kama now. So now ni function ambayo inakusaidia kuweza kujua tarehe na muda. Hapo ni saa ngapi. Mfano, naandika neno now, nikitaka kujua sasa hivi ni saa ngapi na muda gani, maana yake ninaenda hapa, nina click, naanza na iko sign, then natanguliza function yangu ambayo ni now, na double click, then na close tu bracket, then itaniletea kwamba ni saa 11:36, leo ni tarehe 27 mwezi wa 9 2024. Pia kuna kitu kinaitwa median. Hiyo ni function ambayo inakusaidia kufind the mid value katika given table au range. So kwa mfano kama hapa natafuta median value ya rice. So unaweza nikaandika hapa neno median, nikaweka iko sign, nikaandika median. So nika double click, afu then nika highlight cell yangu, then nika close, nikapiga enter. So 400 ni the median value katika cell yangu. Formula zile ambazo zinatumika kutafuta median ni the same na hapa. Kwa hiyo wewe ni kucheza tu na formula na function ambazo zinaonekana katika data zako. So we have function nyingine inajulikana kama maximum. The maximum function ile function ambayo inakusaidia kuweza kufind the highest value katika your table au range. Kwa mfano hapa naweza nikawa na find what is the maximum value, itaniletea let's say ni find maximum value kutoka data za sugar mpaka rice hapa, then ina close the bracket, ina press enter. Unaona 1000 is the highest. So unaweza ukaprove hii hapa, ukaandika, ukaenda conditional formatting, ukachukua labda highlight tool, ukaandika equal to let's say 1000, ukapiga okay. So highlight cell rule inakusaidia kuweza kupata data ni accurate. So unaweza ukaklik hapa, then ukaenda hapa, ukaenda hapa equal to let's say futa iliyojiandika automatic, nikasema ni 1000. Kwa hiyo utaiona ni hii hapo tu, maana hizo zingine zote hazina. So let's say the minimum value, nahitaji kupata minimum value. So hapa nachoenda kukifanya, naanza tu na iko sign, naandika minimum value. Labda minimum value nayo consider hapa ni kati ya hizi cost hizi ni constants, achana nazo, labda za beans. So nahitaji hapa kupata the minimum value, then na close bracket, napiga enter. So the minimum value katika row ya beans ni 300. So another function na hii pia median tayari we discuss. Tukija maximum tumediscuss, minimum pia tumediscuss. IFS function tutadiscuss, ni ndefu,
tutaidiscuss. Tuje tuangalie sum if function. So katika sum if function maana ni ile function ambayo ina count. Let's say hapa nataka nifanye summation ya 500. Sasa labda 500 ziko 4, so itaijumlisha 500 ya kwanza, ya pili, ya tatu na 4, then itakupa jibu. Kwa mfano, angalia example hapa, tuandike sum if. Kwa mfano naweza nikaandika iko sign, nikaandika sum if, nika highlight table yangu yote mpaka hapa, lakini nataka sum ya value ya shilingi 500. Nitaandika 500, then nita close the bracket, nita press enter. Utaona ni 1000. Kwa hiyo sasa, kwa nini nimeleta 1000? Ngoja ni clear rule kwa kutumia hii conditional formatting hapa to prove. Na highlight table yangu nzima, ninaenda kwenye conditional formatting. Hizi nitakufundisha conditional formatting sehemu nyingine, ila hapa na test au nina prove baadhi ya vitu. Hebu tuandike 500 tu. So ukiona 500, maana 500 zimetokea mara mbili. Kwa hiyo sum if function inachokifanya, ina find summation ya namba ambazo zimejirepeat, alafu inazijumlisha. Kwa mfano 500 kiangalia imetokea mara mbili, imejirepeat mara mbili, ndio maana imechukua 500 plus 500 ikapata jibu 1000, ndio? Sasa hapa tunaweza tukaangalia 290 kwa haraka haraka. Hapa 299 imeandikwa mara moja. Je, tukienda hapa tukaandika sum if, alafu kwa tunataka tujue hapa, tukaklik hivi, tukaandika sum if, then tukaklik highlight table yetu mpaka hapa, lakini tunajua 299 imetokea mara moja, manake natakiwa jibu ije 299, manake haita account au haitajumlisha na function ambayo sio 299. Kwa hiyo tutaandika 299, then tuta close the bracket, tuta press enter. So unaweza kaona 299 imejitokea ile ile 299, si ndio? Kwa automatic inakuonyesha ni jinsi gani kwamba sum if function inafanya kazi ya kutafuta summation ya namba ambazo zimejirepeat ni the same. Kwa hiyo mwingine unaweza kukuta labda ana idadi ya wanafunzi labda 500, alafu waliopata 50 labda wako 4. Sasa yeye anachotaka kujua labda sasa kama 50 waliopata 50 kwa haraka haraka wapo 4, si ndio? Je, total max hizo za 50 ni ngapi kwa hao watu 4? Anaweza kutumia hii ikamsaidia. Kwa maana yake itachukua 50 itajumlisha na 50 itajumlisha na 50 na jumlisha na 50 itapata total max ya watoto ambao wamefaulu 50. Kwa hiyo sasa tuende na function ambazo ni simple. Kuna function ya Roman, hii nayo ni simple. Na hizi nimeielezea katika previous lesson, ilikuwa ni just a quick, lakini hapa unaweza kaelezea, ni simple tu. Let's say una namba zako hapa, una 10, 34, 45, unataka hizo katika Roman. Ni simple tu, unaandika Roman, then una double click, una highlight cell hii hapo, una close the bracket, una press enter. Unaona? So hizi zingine zote nazo kwa Roman kazi yake ni kuchange namba za kawaida into Roman. Kwa hiyo ni function ambayo inakusaidia. Kuna function nyingine inaitwa lower. Hii function ya lower maana yake ni kwamba ina change the number ambazo zipo katika ni herufi au maneno ambayo yapo katika herufi kubwa. Kwa mfano, let me andika hapa kitu fulani, labda mama. Hapa nikasema Joni, hapa nikasema Uganda, so ninataka maneno ya herufi ndogo. Kwa hiyo nitaanza hapa, nitaandika lower. So hii ina change letter into lower case. Kwa hiyo hapa na click mama, then na close the bracket, napiga enter. So unaweza kuona mama imeandikwa kwa herufi ndogo na shusha hapo ni John. So kwa mfano sasa hawa hapa, so umeandika kwa herufi ndogo, nataka niwarudishe katika herufi kubwa. Ni simple tu, una click, unaandika hapa function, then una double click, alafu una highlight. So ni highlight mama,
then close bracket, press enter. Unaona inarudisha kwenye herufi kubwa. So unashusha hadi hapa, unaona ina herufi kubwa. Kwa hiyo hapa tunakuwa tumedili na SUMIF, pia nimesha discuss hapa, the same nimediscuss. Okay, so tunaweza tukaona ni jinsi gani unavyoweza kucheza na basic function. Kwa hiyo hapa tumemaliza. Kwa hiyo masomo mengine tutadiscuss hizi function ambazo zimebakia, uzielewe ni deep. Kwa hiyo tunaanza zile nyepesi kwenda ngumu ili uweze kupata logic ya kile tunachokifanya. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kulike channel yetu tuweze kupata comment za kutosha, likes na kushare kwa watu na jamaa na marafiki. Asanteni, muwe na muda mwema.